Hi guys, this is Mom's Story of the Day with me, Juliet. Karibuni sana. And today I'm joined by a mom. She's mom to baby Ari. And by the way, leo co-host wangu ni Ari. So leo chepa yuko, leo na co-host na baby Ari. So looking forward to have a very interesting conversation. Karibuni sana. Hi Mugs. Asante, hi. How are you? Fine, thank you. Good to see you. Good to see you too. How have you been? Niko salama kabisa. Yeah. Sukumana tu na maisha kidogo. Na baby. Baby yako sawa. Leo ya hapa. Ni baby umekata kunisalimia. How are you? Sasa baba. Sasa. Mimi hi. He's so cute. Thank you. Hi. Yani mpaka nampea tu anaziangalia tu lakini mimi haezi niangalia. Ako na maringo mtoto. Anakwanga na maringo. Good to have you kwenye malezi bora. Asante sana. Wow. So it's good to have you. Nataka utuambie how your journey in motherhood has been, having a baby boy here with you, you know, juggling between. But then leo tunaongea kuhusu, you know, ku strike the balance. Yeah. Work and as a mom, especially for the first time moms, you know, yeah. Inaweza kuwa hectic. So share with us how your journey has been. My journey, I can start from maybe when I was pregnant. Mm-hmm. I think I found out after I was 2 months is mm-hmm. when I found out. Mm-hmm. The first 3 months, of course, as most mothers know, is the most difficult. Ile unatapika, una. But for me, sikuwa naweza kutapika because before that I'd just been sick, so I was also recovering. Yeah. Mm-hmm. So I was not capable of throwing up, but then nilikuwa na scale morning sickness. But mm-hmm. I still managed to go to work. Without it interfering, because even most people at work, I told when I was 6 months. Mm-hmm. And funny enough, I kwa inaonyesha. Mm-hmm. So, 6 months ndio ilianza kuchungulia, ndio nika decide okay, wacha niambia. Yes, that's 6 months. Wow. Ndio nika decide okay, sasa wacha niambia. Mm-hmm. Watu. Mm-hmm. So then, I was handling 2 shows, actually not 2, like 3, but then the good thing, they were live. Okay. So I would work till late. Mm-hmm. And then still wake up by 5 a.m. the next day. And it was, for me, it was not a struggle, funny enough, because all the symptoms went from after the first 3 months. After that, I was just normal again. Wow. Yeah. So, ata venye ilikaribia towards the last month ya kuzaa, ata leave nilikuwa sitaki kwenda bado, because I felt bado niko na energy. Kuna energy, wow. So, ata venye leave ilianza, hiyo siku bado nilienda job. Nikaenda job, because I still had like a week to go to due date. Wow. Nikaenda job, nikazurura hapo, kila mtu ananiuliza, yani utazalia hapa. Kaenda naitisha tu movies, because nilikuwa sijazoea kuwa idle. Yeah. Mi ni mtu mwenye nimezoea tu kwa constantly busy. Mm-hmm. I just like being on the move, spendi kukaa tu. Yeah. So nikaenda job, that evening nikakuja home kwa my mom, akaniambia badala kulala, tembea around, exercise. So nikatembea. Nikatembea, akaniambia aenda nyumbani kabla it's late. So nikaenda home. Mm-hmm. Kwenda home na watch movies, my water broke. That same night. So ndio nikaenda my sister, nikamsha my sister, kanikimbiza hosi. So that was like at midnight on a Tuesday. Nilikuwa on a Monday. Okay. So tibia midnight Tuesday. Mm-hmm. Nilikuwa na za 10 asubuhi. So what? Yeah. Na ikianza nilikuwa tu hii ndio chungu pekee I can handle it. Sikuwa na joy naweza escalate. Hey. Ulikuwa unasema ni mtereko. Hii ni kama zile cramps tu za kawaida. Nikaenda. Uh-huh. So hapo mali nilikuwa hosi. Uh-huh. There was another lady ana scream. Nikasema, this can't scream be me. I'm like, I think I'm exaggerating. Yo kelele. Uh-huh. And then babake huyo alikuwa hapo. So ananiambia, ukiscream hivyo mimi ndakwacha. Nikasema, sidhani, jumi uchungu nasikia, ni yenye kikuja, nilikuwa tu navumilia, na squeeze tu mkono ama kitanda, and then inaisha. Wacha ifike 6 asubuhi. Nilikuwa natumana. Enda uite nurses, enda waite, niko tayari, wananambia bado. Uh-huh. So, nikakaa mpaka wakanambia mpaka 10, mpaka like 9. Wakanambia niko ready. No, 8. Mm-hmm. Wakanambia niko ready sasa. So nikapelekwa delivery room. Mm-hmm. Actually, niliambiwa nitembe. Which is the most difficult thing. Mm-hmm. Nikatembea, nikaenda. Mm-hmm. So venye nilienda, wakakuja now when the doctor came to check, akanambia, bado. Na mimi nilikuwa sure niko ready. So yo, period ya 2 hours was the hardest. Lakini at 10, at least alitoka. Mm-hmm. After that, the first month, of course, is the most difficult. As a mom, you know, the most trying
time unaweza choka. The changes, you're trying to adapt from, you know, now baby is here. Body changes. First week, maziwa ilikata, so that was also frustrating. And the more nilikuwa nakuwa frustrated, the more ndio ilikuwa itoki sasa. Yes. After some time, ikakubali at least after 1 week. Mm. Then you could adapt. So what were you doing your week yenye? Nilikuwa nangangana kukunywa sijui. Ah, nilikuwa naambiwa, when the doctors told me when the baby, ukiza. Mm-hmm. For like a few days, bado anaweza survive on what he was taking for when he was in the stomach. Really? Yeah, okay. Yeah. Then ikizidi sana, walikuwa nampatia glucose. Oh. Glucose na maji tu. Mm. But just a bit, alikuwa sawa. Anata venye kanono. So, that first week, then at least ikakuja. And then ku adapt to so many changes, like not sleeping. Mm. Mchana ndo anataka kulala. Usiku alali. Na wewe mchana ndio sasa unaanza kushughulika nguo zake, siku kuosha and such things. Mm. But nikangangana, luckily I came to live with my mom ndio anisaidia. Mm. So at least usiku alikuwa ananisaidia, during the day alikuwa anaenda job. Mm. So yeah, that was the first month. Second month, third month, ikakuwa okay, but by maybe like the third month, milk tena ikaisha. Mm. So we had to improvise and start on tinned milk. Nchusama zeli kwa kidogo, nikimnyonyesha anakuwa frustrated, anakasirika, ananiuma, alali. Innovative. Sijui nini ameona hapo. Baby, anapenda kwa nje sana by the way. Oh, wow. Uh-huh. Yeah. So after the third month, nikaona sasa, okay, I need to go back to living ndio nizoe. Unajua sasa kushazoea your mother. Yeah. Chakula yote iko umepikiwa, kila kitu tu iko. Yeah. So yeah, nikarudi kwangu. Then I had 1 month at least before I went back to work. Mm. So then the journey began. Aya, house help sasa. Hey. I'm sure all mothers who are nje wanajua. It's the worst. It's the worst. Especially journey. Especially if you're a working mom, ni the worst. Because kuacha mtoto na mtu. Hey, nakwambia the first. By the way, there is that, kuna hiyo mixed reactions. Yeah. You don't know. Yeah. You know, wewe umezoea kama the mom, you know, unaweza jiangalilia mtoto. But now here comes a person, a stranger, si hata relative, ni mtu mwenye haujui. Exactly. So, hujui utaanzia wapi. Yeah, and yeah, that transition, ile tu kukua na ile trust ati unaweza mwachia mtoto. Na ujua by then, it takes the grace of God. Me, by then, nilikuwa na hard time sana. Hata nakumbuka, the first day, venye nilienda home. Best thing yeti nilikuwa nimepata huyo msichana before nirudi job. Ah, so nilikuwa nimekanda yeye kidogo, tumezoeana. Yeah. But let me tell you, the day yenye nilifika kwenda job ni muache peke yake. The ilikuwa feeling ngumu. Is still the same. I can't even remember how many calls I made that. Yeah. And funny enough, katikati ya siku nilitoka kwenda nyumbani ndio niende wako aje. Bahati ilikuwa karibu. So ebu tueleze, how was it like umepata them, now you're going back to work. Yeah. How was that feeling? Day one. It's the worst. It's the worst feeling. Yeah. Unajiuliza, is it really worth it kumwacha? Mm. What if kitu kimfanyikia? Mm. So of course, kuna so many thoughts of kuacha kazi. Yeah. That thought crossed my mind so many times. Mm-hmm. Just quitting work, nichunge tu mtoto. Mm. But then ukishaanza kufikiria, of course, now finances. Huyu alikuwa on tinned milk, so tinned milk is very expensive. Mm. Diapers. Ay. Kajiambia tu, itabidi tu nivumilia. Mm-hmm. So day one, of course, hata sikuwa na concentrate on anything or anyone was saying, nilikuwa nashinda tu. Nikifikiria, nikipiga. Then for me, nilikuwa so paranoid that nilieka nani kam. Nilisema hata kama nitasota, I have to put a nani kam. Yeah. So nikaka nani kam, so the whole day, nilikuwa nashinda tu hivi. Hakuna kazi nafanya. Angalia nafanya, okay, amelala. Na yeka hapo next, niangalia lale mpaka mke. Angalia ni nini anafanya. So yeah, then by the at the first month I kuisha nilikuwa nishafuta msichana wa kwanza. By the way, umekuwa na wangapi? Baby is now almost one. He's turning one. Umekuwa na wangapi? Watatu tu. You're lucky. My second one nikitaka kumfuta niliogopa. Nilikuwa naona ni kama anaweza nipiga. Kwanza niko na mwili ndogo, alafu alikuwa huge. So nilimdanganya naenda live mwezi moja. Sasa nikasema nimeenda leave na safari aende home. Nitamuita. Mm. So venye aliona 1 month imeisha, akangangana kupiga sishiki. So I think sasa ndo akaget it sasa, because kuna wenye ni ngumu, kuna wenye unajua wataichukua tu, okay, sawa waende. Yeah.
kuna wenye because the second one alikuwa a bit aggressive, ni wale ukiambia kitu hawasikii. Na saa hizo mimi nafanya kazi, ndio huyo ananiambia ati I should work from 8 to 5, yeye ndo ananiambia nafaa kufanya 8 to 5. Na hii kazi yetu of course haina timings, unaweza fanya mpaka midnight, unaweza rauka 5 a.m. So ilikuwa ngumu. And maybe unaweza kuambia how you managing to strike the balance, because I know even with your position can be so demanding, whereby unapata maybe call time it's very early and maybe mnamaliza late venye tu unasema, and at the end of the day unafika point una feel this is getting too much, and inafika mali unaanza kujiuliza, did I really make the best decision to become a mother? Am I doing what is right? You know, umefika point unaanza ni kama una feel ka guilt kana kuuma na hapo ndani unafeel kama you're not doing as much as you could do as a mom. Yeah, your guilt haiwezi isha. I feel like haiwezi. Hata think hata mtoto bado akiwa 18. I'm sure bado itakuwa. And for me it was hard, especially nilipoanza kufanya shifts za 5 a.m. So kuamka and then you have kuamsha msichana wa kazi. Umwambia ya nimetoka, kwa hivyo kama macho, because huyu uamka very many times kukunywa maziwa. Akalalangi, hapendi kulala. So the number of times anamka kufeed ni very many. So hata nikitoka hiyo 5, I know atamka 5:30 ama 6. So lazima niamshe msichana wa kazi. So of course the thought in my head ni sipia huyu msichana sasa atachoka. Namrausha hivyo na mtoto si wake. And then niende job. And then I find myself bado from your 5 a.m. natoka usiku. So of course you're guilty, or the number of times till today I feel kuacha tu kazi nichunge mtoto, your thought bado inakuanga like on a daily basis, because there's so many things utafikiria, guy kaa kwa nyumbani akichoke huyo house ile barajua kwa kweli akinyongwa, what to do, anampea chakula gani mkisa anguke ama anguke na siseme na sizo labda nikigonga kichwa. So it's one difficult journey, lakini at the end of the day ni unafikiria well-being ya mtoto, of course unafikiria head, unafikiria kuna school fees, then you want to give the baby the best that you can. So hiyo ndo ni push na ni motivate daily to continue, otherwise ningekuwa nimeacha kitambo sana hivi kitambo. So how are you striking the balance? Unajipanga aje? Because I know pia hii age ni demanding sana. Kuna issue ya house help, mwenyewe you want to grow your career. So una manage aje? Unaweza kupanga? Fortunately, the third house help that I'm on ni mzuri. So haijakuwa that difficult. Before ndo ilikuwa difficult because I would rush home. Alafu ni bebe kazi home nyumbani pia. So nikikuwa nyumbani ndio hiyo, niko na laptop, kuna vitu nafaa kutuma. Huyu anataka attention. So atakuja funge laptop ama fungue ya stretch ndio inaenda kumshika. I can imagine. Mimi unajua nimelea wasichana, so nasikia anga boys ni si mchezo. Anafungua anga laptop mpaka anairukia hivi ndio anataka tu snap. So there times najipata hata pia deadlines sija meet, na meet way later because okay, sawa, mpaka sasa nimlalishe, nipe attention ama niende nijifiche kwa room. Nifanye ni mwache na house help. But sasa this one for now is actually a nice one. So hata nikiamka asubuhi najua ataamka na atamchunga. The previous one nilikuwa naamka asubuhi naenda job, akili bado iko home because ni wale alikuwa analala kulala. So hata huyu aliye ai yeye analala. So nilikuwa hata nafika job bado my mind is still at home and then to think I still have to work. So right now balancing is not hard it's not hard because at least mfanyi kazi ni mzuri. So hata nikienda late she knows what to do, anajua kumfeed, anajua kumchange. Now the problem only comes when usiku halali. So then sometimes I go to work very tired. Afu unajua no one understands, hakuna mtu understand unless someone else is a mother pia. Most people don't understand what you're going through, especially if they don't have children. Then it becomes so hard for someone to understand. Alafu watu believe the women should be super, you know, super human beings. I wanted to ask if you've ever been in a position whereby you are judged, you know, like maybe your friends, the people close to you wanna judge zile za, by the way, moves. She's a mom, but look at the way she's doing this and that. Yes. Look at the way she's not doing this. Look at the... Yet, huyu mtu hajapitia kwa kiatu yako, so she wouldn't even understand how that shoe feels. Yes, I have very many times, especially when I'd just gone back to work. Napata
people who are actually my friends ndio wanataka kunieka shift za asubuhi. They don't want to understand that it's difficult. I've not slept the whole night. Kuacha mtoto nyumbani na utoke that early is not something that. So mtu anakuangalia na shangaa. So unajua ni asasifu wana insinuate wewe ndio ulipata mtoto, nani alikwambia upate? And then even like friends who ask you before ulikuwa na certain lifestyle, ulikuwa unaenda out mpaka asubuhi unakesha nje. Now unaenda like an hour unakimbia nyumbani juu unafikiria tu mtoto. So you have people wanaanza kusema ume change. Hey, squeezy, you're not fun anymore. So yes, I have been very many times. And the most rather hurting inakuanga ile mtu anajaribu ku insinuate. Nani alikutuma upate mtoto? Sisi tulikutuma. Kula majani. Well. So hiyo kitu kwa very hurtful. And because it's not easy, and I wish most people would understand. Most men don't. Baby, which si wa blame. But if there would be more understanding, because utajipata, utaambiwa, si pia nani ako na mtoto na bado anaende, anafanya kazi. Why do people tend to compare? But you don't know lifestyle yake venye iko. You don't know kama kwa nyumba yake ako na housewives wawili, ako na mama yake, ako na relatives. Ujui lifestyle ya mtu venye iko nyumbani na ujui venye ya umu mwingine iko. Yeah. It could be niwe peke yako una struggle, unakimbia nyumbani. Hausa labda ni deskola, naenda. So that's something I feel like society should change. Your mentality ya women should be ni kama super human beings. I don't want to say superheroes. This another word, super what? Yani, you have so much in your bucket that you are expected to do, yet mtu hataki ku understand that. You're also a person, you're also a human being, and you need pia wewe uko na life, because by the way, it's not even about the baby. No. Wewe pia your personal growth matters a lot. Na ndio maana unaona moms wengi wana end up into depression. Yes. Kwa sababu you are judged, unaambiwa you're not doing CG what, unaambiwa you're not doing this, you're not doing that, you're supposed to be doing this. But mtu hatake time to try to understand that this is a journey. And by the way, hii journey ya motherhood, if you don't have someone to walk with you, especially the support system, wale watu wako close na wewe, you don't have someone to work with you step by step, by then unapata watu wengi wana end up into depression. Yeah, yeah. And that is why maybe it's good to have a good support system. Yeah, I'm glad you said your mom was there for you, especially the first 3 months. Yes, she was there. And any other support system that you got from your friends and other relatives? I'd say my journey was a bit difficult because with every mother you go through, well, especially when you're pregnant, there are many things that change. Mm-hmm. So for me, I entered into a hole where I didn't like people. So I sort of pushed all my friends away. Mm-hmm. I intentionally did that because I didn't want to be around anyone. Mm-hmm. But yes, I had those few that stuck. I think like two of them who really... Two. Yes. Who, out of a circle or by many. Yes, yes, yes. Who stuck by me and understood. Not 100%, but walikuwa na mimi. Because you see, I literally used to push people away. Sikuwa nataka. So for them, they'd still force issues on kukua, hata kama sitaki. Hata nikikosa kushika. So I never even used to answer my calls. So then nisiposhika simu, walikuwa bado wanajua kuinsist ama kukuja mpaka kwa nyumba. So that period was very, very, very difficult for me. It wasn't an easy journey. So besides my mom, yes, I had like two friends, one being my cousin. The other one, a very close friend at work. Aundo alinisaidia sana, even after. And then, you know, as a woman, most things change. Your body changes, your emotions change. For me, like before, I never used to be an emotional person. Nilikuwa mtu roho ngumu sana. But then, after that, till to date, haijaisha. Like, I'm always now very emotional. Kitu ndogo tu inaweza nisumbua sana. I don't know, even me, by then, I'm ready to pata hivyo, unapata. Especially ndogo. When you think of, maybe you're not doing something that you are entitled to do, especially as a mom. That guilty thing, inakuuma, inakufanya ukue so emotional, such that, sometimes you even ata unaendanga tu mahali, unajifungia, unalia, not because kuna mtu amekukosea, not because you've been hurt or anything, but because umefikiria tu kitu,
and yeah. because you are connecting thoughts and so much is going through your mind, unajipata tu, you get emotional. Yes, yes. Mm. Alafu for me, like, pia my body ili change. Mm. I lost so much weight. Mm. So I'd come across very many people. Pia ilikuwa stressful. Besides those first months nanyonyesha, nimekonda. Ukona relatives, ukona friends. Wenye wanasema umekonda hivyo ni kukula ukule, hata maziwa itatoka pindi, ndio maana mazee imeisha. So unapata pia kuna hiyo frustration, kuna hiyo frustration nyingine. Unaforsiwa kukula, uko how much food can I usually? Unajaza tumbo mpaka saa ngapi, imekata. So yeah, till today, I have that struggle, I'm trying to gain what I had. But then I realized you have to just be comfortable with what, because at the end of the day, it was worth it. Ilikuwa worth it, niko na beautiful baby boy. So it doesn't matter whether niko mkonda or not. It was all for a good cause. Mm. So itajirudisha tu sasa later, itafika. Mm. But then pia watu nje need to understand. Because I'm sure it's not me. Most people usema mothers unona. So ndo kwa na the worst experience. Mm. Wamejiachilia, wanasikuzia na kama ze. But hawajui pia kuna the other side. Mm. Where mtu shrink kabisa unakuwa mkonda, and it's also so difficult because unaambiwa si mtoto hata kuangusha utambebaje. Akikunyonya si utakuwa dizzy uanguke. Kila mtu ako kwa masikio yako. Kila mtu ako kwa masikio yako from older generations which you understand because they're older, but sasa kuna wale age mates wako pia wanashinda kukwambia. Ai, umekonda sana, sukule, sukule. So the struggle haikuangi only watu wamenona, the way watu. In fact, me, if anything, I thought, nitanona. Yeah, by the way, that's the mentality. And I was excited, nikijua nitaput on weight. I've always been very slim, but at some point nilikuwa sawa, then unfortunately when I got sick, ndio nika lose weight tena. So then immediately I got pregnant, sasa ndio weight ataika kuwa kabisa, yeah. So, the journey inakuanga quite something, and I wish more people would be more understanding, more educated about the things that people, that women go through. Mm. Yeah, juu wanawake wengi sana usuffer in silence. Yeah. Wow, kuna mtu anatuma shout-outs hapa, anasema, thanks so much, Mugure, for sharing your story. And they are sending kisses to baby Yari. By the way, ametutoka tena. Ametutoka. Anawaga busy body. They are sending kisses to baby Yari. Yes. Another mom here anasema, mi naitwa Shiko. Thank you for the show. It's a nice discussion. I'm getting inspired. So we are inspiring people out there. And thank you so much for watching. It's always our joy to inspire many moms out there. So keep watching. Yes. And before I forget, Mugure, yes. What is this thing that you've learned throughout this journey in motherhood, yenye, inafanya, useme, at least, despite the hard moments, what you've been through, you have a baby boy, ni nini umelearn? What I've learned is actually two things. Number one, patience. I have learned to be patient. I thought I was patient before, but when you get a baby, they teach you so much patience. Unajua kuna wakati hata mtoto anaweza lia mpaka ujifanya tu umsikii. So ako tu hapo analia alafu unaendelea tu na shughuli. Juu umechoka. Umechoka ile sana. Unasikia tu kumchukua tu. Yeah. And then kuna wakati zingine pia unasikia, ai, ama nikae job longer, juu nikienda kwa nyumba. I've had those moments, and I'm sure watu wengi wamekuwa nazo, lakini and you feel guilty, but then pia umechoka sana, sana, sana. So I've learned patience is key when it comes to a baby. So it's not only patience na mtoi, nimelearn kwa patience pia na other human beings. Yes. And then number two is unconditional love. I have learned what it feels like to love someone more than yourself. Ile you would do anything. Mi sai mtu atashike umtoto, naweza mmaliza. Naweza mmaliza kabisa, kabisa, kabisa. So, amenifundisha what unconditional love is and what forgiving is. Because ushaona venye mtoto unaweza mchapa, alie, na bado ni wewe akujia. Bado ni wewe atakujia. In like 2 seconds, asha kusamehea. So, musema, I wish like all human beings, actually those are 3 things, sasa nimesema. So I normally wish that all human beings would be like that. Kama mtoto mdogo, unamtandika, badala ende mtu ajamchapa, badala atakukujia wewe akilia, ndio umbembeleze. So they're so forgiving, like in seconds. So I've learned those 3 things, forgiveness, unconditional love, and patience. Okay. Yes. And your word of encouragement to other moms out there who may be going through a hard time, yeah. They don't know how to strike the balance between work and labda sai kuna hata mom pale yako in the verge of quitting. You know, anafikiria maybe sasa it's only me na work tu leo kesho by the way, yeah, miss report. What would you tell them? I'd tell them
that I know it's not easy. I have been there many times. Still today, bado niko na those moments I wake up and I say, nacha. Mm. But what I tell them is that it's worth it at the end of the day. Do you want your child to get what you didn't have? So you want them to have a better life than you. So if you quit now, and then what? So even if you're quitting, it has to be you're quitting because you have a plan B that's better. Ni biashara unaanzisha, ni job ingine umepata. But just waking up and just quitting, that's more stress. Mm. Your stress will transfer to your baby. And babies can tell when you're stressed, by the way. Wanajua. Yeah. So they transfer kwake. And then that's how you find babies growing up. Wako bitter tu na maisha ama wako na certain character. Wako tu rebellious. Yeah. So at the end of the day, I just tell them it's worth it. I mean, by the time umemleta into this world, you choose to keep that baby, you choose to kumleta hapa. Mpatia all the best. Yeah, akusema nataka kusaliwa. Akusema. So yeah, I tell them vumilia. I know it's not easy, especially moms who go through depression and post and pre. Most people don't know about pre. Pre exists. Mm. I had that. Mm. And it's difficult because you just want to give up very easily. Not even when it comes to work, but just generally maisha. So I'd say vumilia too. It's worth it at the end of the day. Okay, I'm to talk on a smile. It makes you smile, yeah. Sana, and it makes you forget everything, all your problems, unasahau yote, as long as your baby is happy. Wow. Thank you so much, Mugure, for sharing with us. Anytime. And we as Malezi Bora, we wish you all the best. Thank even you. As you continue to bring up your baby boy, a grow wakupendwa na watu na pia God. Thank you so much. Thank wow, you. Wow, thank that you. Has been Malezi Bora. It has been nice having you around. And venye mnajua nilisema niko na co-host, Baby Ari. Sai, he's nowhere to be found. Anything can happen with these babies. They are so amazing. Amejipa tu shughuli na ametutoka tu hivyo. But at the end of the day, on behalf of my co-host, Baby Ari, thank you so much for watching. That has been Malezi Bora with me, your host, Juliet. Until next time, bye-bye.